usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa Jumatatu. Tukianza na gazeti la za sporti, unakuta habari kwamba JKT Tanzania kusajili wanne wapya. Ni kwamba klabu ya JKT inashusha wachezaji wanne wapya kabisa. Calderon Bare anapoteza muda Bernabeu. Hii ni habari kutoka pale La Liga. Uzamini wanukia ligi kuu Zanzibar. Ni kwamba wenda klabu za Zanzibar zikapata mzamini kuanzia msimu ujao. Morrison aibua mapya Simba Yanga. Ni kwamba mchezaji huyu Morrison kwamba ameondoka Yanga, wakati taarifa zilizopo ni kwamba Yanga bado alikuwa na mkataba naye. Wakati huo kwa sasa amesajiliwa Simba rasmi. Mlandege mabingwa wapya Zanzibar 2020. Ni kwamba Mlandege ndo mabingwa wa ligi ya Zanzibar pale kwa mwaka huu 2020. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe michezo, unakuta kwamba Lewandowski apuzia rekodi. Hii ni habari kutoka pale Bayern Munich. Nimeachia ngazi. Mo afunguka Senzo kujiuzuru. Asema Simba ni kubwa kuliko mtu binafsi. Morrison Yanga watajwa kuwa. Ni kwamba Senzo aliyekuwa CEO na bosi wa Simba ameachia ngazi pale Simba kwa kujiuzuru, na kwa tetesi ambazo zipo ni kwamba huenda akahamia Yanga. Yanga yazidi kuimarisha ukuta wake. Ni kwamba klabu ya Yanga imezidi kuimarisha ukuta wake kwa kusajili mabeki wazuri kabisa. Ukija wenzako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, unakuta kwamba wafahamu wasanii waliowahi kuvuma. Pale kuna picha ya Juma Nature. Swala la Morrison la wazindua wanachama Yanga. Wadai viongozi wao ni wababaishaji, hawasemi kweli. Ni kwamba baadhi ya wanachama wa Yanga wameulalamikia uongozi wa Yanga kwamba wenda ndo sababu kubwa ya Morrison kuondoka Yanga. Bigrimana Blaze agoma kuongeza mkataba na Mungu. Ni kwamba mchezaji huyu wa Namungo amegoma kuongeza mkataba. Wa kimataifa wa Yanga kutua Tanzania Agosti 15. Ni kwamba kuna wachezaji wengine wa Yanga watatua Agosti 15. Mula Lewandowski ataizima baka. Hii ni habari kutoka ni ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Jiji upande wa michezo. Simba kushusha beki sura ya kazi. Ni kwamba Simba wanashusha beki mmoja matata kabisa ambaye ataenda kukuza au kuboresha ukuta wa Simba pale. Piro avaa viatu vya sare Juventus. Ni kwamba kocha huyu ni kocha mpya kabisa wa Juventus akichukua nafasi ya Sarri. Hey, kumbe Fari alitaka kujiua. Hii ni habari kutoka nini? Ukurasa wa 22. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakuta kwamba tetesi za mastaa majuu. Rodriguez ananukia Arsenal. Anzeni kuhesabu sasa. Ni kwamba wenda Rodriguez akatua Arsenal. Unanuna au unafoka? Mjumbe Lampard ampitisha Kai Havertz. Hii ni habari kutoka nini? Kutoka pale Chelsea. Kai Fundi, kiungo huyu mwenye umri wa miaka 21 na urefu wa futi 6 na inchi 2, amekuwa lulu Ulaya nzima. Hii ni historia fupi kuhusu mchezaji huyu Kai Havertz. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakutana baada kama Msimbazi yatikiswa. Kuanza na mambo mawili ni kwamba baada ya CEO au bosi wa Simba kuondoka, basi lazima kutakuwa kuna mtikisio kidogo pale Simba. Lakini ni kwamba Simba bado hawajaishia hapo, bado wamejipanga na kuanza na mambo mawili ambao watayataja hivi karibuni. Kocha Steven atajwa. Mo Dewji ajibu mapigo. Ni Senzo bosi mpya Yanga. Ni kwamba tetesi ambazo zipo ni kwamba wenda Senzo akawa bosi mpya wa Yanga. Kagere mtu na nusu streka mpya. Hii ni habari kuhusiana na usajili pale Simba. Ishu ya Morrison atafungwa mtu. Ni kwamba wenda kwa ile habari ambayo inaendelea kwa sasa kuhusiana na Morrison, kuhusiana na klabu ya Yanga na Simba na mchezaji Morrison, wenda mtu akakaa ndani. Wakati ukija kwenye zako pendwa kabisa la Champion, unakutana habari kwamba Senza atua Yanga. Yanga wanacheka Simba povu kama lote. Yanga Deo Kanda mambo safi. Ni kwamba wenda Deo Kanda akatua pale Yanga. Baada ya Morrison, Shishimbi naye mnyama
apewa mkataba wa kufuru. Ni kwamba wenda Shishimbi naye akatua Simba kufuata nyayo za Morrison. First 11 Simba Yanga msimu ujao ni moto. Ni kwamba vikosi ambavyo vitaunda First 11 ya Simba na Yanga kwa msimu ujao sio mchezo, zitatawala wachezaji machachali kabisa. Sura mpya za tawala ni hatari na nusu. Mambo ya manne yaiangusha Yanga kwa Morrison. Hukumu ya TFF ni kwamba Morrison kaamia Simba na wakati huo Yanga ni kwamba hatakuwa na cha kufanya japokuwa alikuwa na mkataba. Yanga ya mwaga milioni 161 kumngoa Sure Boy Azam. Yashusha mashine nyingine mpya. Hii ni habari kuhusiana na usajili. Hasa kwa leo tunaishia hapo. Tunaomba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante na karibu tena.